Mimi huaga nyimbo zangu mara nyingi wanaoimbia wanawake, na ukisikiza nyimbo zangu nyingi sana, kama kuna mama, mama ni mwanamke, lakini pia ukisikiza nyimbo zangu nyingi za mapenzi unaona kabisa hizi zinapendwa sana na wadada na wanawake. So nilijaribu kutafuta kitu ambacho kinaweza kikaonesha hisia za mwanamke katika mapenzi, jinsi anavyoumizwa. So nilifikiria nifanye mwanamke ana vitu gani ambapo ukivifanya unaonekana wewe ni kama na mwanamke. Nikafila vitu vingi, lakini nikaona vitu vingine vingi vya ajabu, nikaona nivae wigi. Kwa sababu pia niliona halitokuwa mbaya, kwa sababu hata watu wengi pia, so mimi sio wa kwanza kuvaa wigi. Lakini nilikuwa nataka kama nifikishe tu ujumbe. By the way, nashukuru Mwenyezi Mungu, ujumbe umefika na watu wana stream, wanasikiliza Sweet Pen, wanapenda nyimbo. Lakini pia baadhi ya watu ambao wamenielewa nini ambacho nimemaanisha, baadhi ambao watu hawakunielewa nimetukanwa, lakini yote ni matokeo ya kitu ambacho unachokifanya. Kila kitu unachokifanya kina matokeo hasi na chanya. So mimi nilichukulia kama changamoto, lakini najua nini ambacho ninakitafuta na najua nini ambacho ninakifanya. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya zile picha nikaposti clip ambayo inamuonesha mwanamke na mwanaume, inamuonesha Kayumba ambaye kavaa wigi analia na ameshika kibango cha pen, lakini kanaonekana kwa wimbo mwingine ambaye hajavaa wigi ana furaha, so ni sweet, akashika kibango cha sweet. So kwa mtu ambaye unanifuatilia na unapenda mziki wangu na una akili timamu, utakuwa umeelewa nini ambacho nimemaanisha. Kwako negativity zilikuwepo na uliweza kuziruhusu pia. Walikuwa wakifikiria tofauti kwamba huenda Kayumba kawa ni wale ambao wamekuwa wakifikiriwa hivyo. Ukoni chukulia jini. Kama nilivyosema, chochote unachokifanya lazima kiwe na positive na negative. Nimetukanwa sana. Kwa kweli ukiangalia comment za matusi ni nyingi kuliko za kupongezwa. Hiyo ni ukweli. Na yote kwa sababu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, wa Tanzania wananipenda sana na wanatamani kuniona nikiendelea. So lazima iwashtue. Ile ilikuwa lazima iwashtue kwamba imekuja tena msanii wetu tunampenda anaanza tena kuvaa mawigi na mtu kama hivi. So jambo la kawaida. Na kiukweli hakuna msanii wa Bongo Flava ambaye ashayekufa kuvaa wigi. Labda msanii wa Singeli tu, ndugu yangu Dula. Lakini kwa Bongo Flava mimi ni kwa msanii wa kwanza. So lazima watu waamake, imekuaje tena wivu? Kwaje mbona wigi tena? Nataka afanye nini? Lakini mimi ni watoto wasiwasi. Mimi ni vizuri, na ile ilikuwa ni kama contact tu ya kuwafikishia ujumbe, na tunashukuru Mwenyezi Mungu ujumbe umefika. Sweet Pendo hilo hapo lishadondoka na watu wanaendelea kulistream na nafanya vizuri, hata mtaani pia napata feedback nzuri. So hiyo ndio ilikuwa nia yangu. Na yes, unatumia vipi nafasi ya Alikiba kukuzungumza vizuri kama moja kati ya wasanii ambao wanawafuatilia kwenye upande wa muziki wako, kukupusha pia kufanya naye kazi? Sijui, kuna neno moja tunasemaga, unayemkubali naye huaga na kukubali. Mimi ni mtu ambaye nakuwa namsikiliza Alikiba. Yaani ni msanii ambaye yani yupo katika kitu changu. Na hata ukisikiliza mziki wangu ninaouimba, unaona kabisa kama vile kuna vitu vya Ali pia vipo. So nilijaribu kukusanya wasanii wengi, ila Ali ndio favorite yangu. Kwa kweli mimi Alikiba napenda jinsi anavyoimba, napenda mziki wake, na yeye mwenyewe pia analifahamu. Anajua kwamba dogo anapenda mziki wangu. So ikatokea tu na hivyo, na yeye pia kunikubali na mpaka nafasi ya kukaa kunizungumzia katika media, sio jambo dogo. Unajua hakuna msanii ambaye anaweza kwa sasa hivi, ni wasanii wachache sana ambao wenye moyo wa kukaa na kuongea kitu ambacho kweli yeye anakipenda akakiongea kwenye hadhara kwamba mimi bwana msanii fulani, afu especially msanii ambaye anemtaja pia msanii fulani mkubali, ni jambo gumu sana kwa wasanii wengi. Lakini mimi nimshukuru brother Ali sana. Nichukua nafasi hii sana kumshukuru kwa sababu naweza kusema ameniongezea kitu kikubwa sana katika muziki wangu pia, kwa sababu Alikiba ni msanii mkubwa. So Tanzania tu, Afrika na dunia pia watu wanamfahamu. So kukaa kukuzungumzia inanionyesha moyo, inanionyesha pia njia ya kufikia katika mafanikio yangu ambayo nilikuwa nayawaza kila siku. Pia inanitia moyo wa kuona kumbe okay, kumbe ninachokifanya brother zangu wanapenda, wanajua wana respect. So yeye tu, wasanii wengi pia hata 20% ashakuongea. Pia nichukua nafasi hii kumshukuru brother 20%. Kiukweli ni msanii wa kitambo,
ambaye amefanya vitu vikubwa sana. Yupo katika game muda mrefu. Amefanya vitu vikubwa. Yeye ndo msanii wa kwanza pia Tanzania alichukua tunzo nyingi hapa Tanzania. So kukaa na kukuzungumzia kusema bwana Kayumba ni msanii ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi au ndo msanii wangu namba moja, mimi kiukweli ninantia moyo sana. Na ninamshukuru sana brother 20%, lakini pia kuna wengine pia wananifuata DM wote ambao wanapenda kitu anachokifanya na wanarespect. Mimi nawashukuru wote. Yeah. Okay. Nafasi ya kufanya kazi. Nafasi ya kufanya kazi na Ali. Mimi kama nilivyosema Alikiba ni kakaangu. So kama ni kakaangu, nafasi ya kufanya naye kazi ipo, na kama nilivyosema nina mpango kuachia album baada ya EP, na mpango kuachia album. Kwa hiyo mnaweza mkamsikia pia katika album. Okay. Yeah. Unazungumzaje nafasi ya Marioo kwenye hii new generation na yeye kujita pia king wa hii generation yenu? Eh? Unazungumzaje nafasi ya Marioo kwenye hii generation mliopo na yeye kujita pia king wa generation hii? Marioo ni msanii mzuri. Msanii mzuri sana, na mimi napenda anachokifanya kiukweli. Lakini pia ni msanii ambaye pia anaweza kusema ananipa pia changamoto. Na muona katika wasanii ambao wanafanya vizuri. Mbona making ni wengi sasa? Making ni wengi, Alikiba pia ni king. So nafikiri na yeye anazungumzia king him. Kwa yeye mimi naweza kusema king himself. Yaani mimi najua mimi ni king na nafanya muziki wangu na watu wanaupenda. So mimi pia nina wafuasi wangu, yeye pia ana wafuasi wake. So kila mtu anaweza kujiita king. Kila mtu, hata wewe bro, unaweza kujiita king kwa nafasi yako.